najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Naomba msamaha kwa yale nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Anza kujitakasa polepole. Sema najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu. Naomba msamaha kwa yale nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Kwa damu ya mwanakondoo jitakase tu polepole. Tuingie kwenye maombi. Jitakase polepole. Sema natakasa nafsi yangu, natakasa roho yangu, natakasa kwa damu ya mwanakondoo, natakasa kwa damu ya Yesu, natakasa mwili wangu, natakasa roho yangu kwa damu ya mwanakondoo. Jitakase tu, jitakase kwa damu ya mwanakondoo. Kama unaitwa Zawadi, sema mimi Zawadi najitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Natakasa mwili wangu, natakasa roho yangu, natakasa nafsi yangu, natakasa na maombi yangu kwa damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa kila kitu kwenye Torati tutakaswa kwa damu, na pasipo damu hakuna ondoleo. Anza kujitakasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Ukijitakasa unaanza kuomba msamaha. Sema naomba msamaha kwa yale nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Naomba msamaha kwa damu ya mwanakondoo. Naomba msamaha kwa ajili ya dhambi zangu za kusudi kwa damu ya mwanakondoo. Naomba msamaha kwa ajili ya mtoto wako. Unaanza kuomba msamaha, unaanza kuomba msamaha. Umejitakasa, unaanza kuomba msamaha polepole tu. Sema najitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Naomba msamaha kwa yale nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Naomba msamaha kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuomba msamaha polepole. Ukianza kuomba msamaha unaanza kujintroduce sasa. Unasema imeandikwa mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Imeandikwa nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka ya nge na kazi zote za ibilisi. Imeandikwa neno la Bwana ni moto ulao. Imeandikwa kwa mamlaka ya mwanakondoo na ikamata anga katika jina la Yesu Kristo. Na ikamata nchi kwa damu ya mwanakondoo. Na ikamata bahari na mashimo yake kwa mamlaka ya mwanakondoo. Ukianza kuikamata unaanza kuvunja kila madhabahu. Sema katika jina la Yesu Kristo, kila madhabahu iliyonishika, kila madhabahu inayozuia nyota yangu, kila madhabahu inayozuia afya, kila madhabahu inayozuia utajiri wangu, kila madhabahu inayozuia nafsi yangu, nazikamata katika jina la Yesu Kristo, nazivunja, naziteketeza kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuomba sasa. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishi milele, tunavaa mamlaka tena kwa damu na kondoo. Tunajitakasa kwa damu ya Yesu Jehova. Kila madhabahu Jehova uliotengeneza kwa ajili yetu, maana imeandikwa umetupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Na vunja kila madhabahu Jehova waliopeleka majina yetu, na yapasua aliyepeleka nafsi yetu, na yapasua kila madhabahu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Na vunja na haribu na ponda vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuharibu sasa. Sema kila madhabahu aliyepeleka jina langu katika kila madhabahu, aliyepeleka jina langu katika kila mashimo haribifu, na zikamata kwenye ulimwengu wa roho, na zivunja na ziteketeza katika jina la Yesu Kristo. Na piga na haribu katika jina la Yesu Kristo. Tena unawaambia neno la Mungu ni moto lao, na achilia moto juu ya kila madhabahu. Na vunja na haribu na ponda vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuvunja kila madhabahu. Endelea kuvunja. Sema mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Na vunja kila madhabahu za kishetani. Na pasua kila madhabahu ya kuzuia nyota yangu. Na pasua kila madhabahu ya kuniweka kwenye mashimo ya uharibifu. Na pasua kila madhabahu iliyoniweka kwenye kamba za magonjwa. Na pasua kila madhabahu iliyotengeneza kuzuia uzazi. Na pasua kila madhabahu iliyotengeneza kuzuia huduma. Na pasua leo na sasa hivi. Anza kuvunja, anza kuharibu, maana imeandikwa wewe ni chombo kipya kikali chenye meno. Sema mimi ni chombo kipya kikali chenye meno. Na vunja kila madhabahu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Na pasua kila madhabahu iliyotengeneza upande wa kina baba za upande wa kina mama. Na haribu kila madhabahu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuvunja ukiharibu, anza kuteketeza. Sema na haribu na vunja na ponda vipande leo na sasa hivi. Na ponda na haribu na fieka in the name of Jesus. Anza kuvunja ukiharibu, anza kupasua. Sema kila madhabahu iliyotengeneza kwa ajili yangu na fieka in the name of Jesus. Kila madhabahu iliyotengeneza kuzuia ndoa na pasua. Kila madhabahu iliyotengeneza kuzuia uhai na zipasua leo na sasa hivi. Na vunja na haribu na teketeza vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Endelea kuvunja. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishi milele Jehova. Tunaomba msamaha kwa yale tumeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Baba, imeandikwa sisi ni wana wa Mungu aliye hai. Imeandikwa umetupatia mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Tunavaa mamlaka tena kwa damu na kondoo. Kila madhabahu Jehova aliyetengeneza kwa ajili yetu, kila madhabahu ya hofu Baba, kila madhabahu ya kutuweka kwenye mashimo ya uharibifu, na zikamata leo na sasa hivi. Na ziponda na zivunja katika jina la Yesu Kristo. Ametujia na madhabahu, na mimi nawajia kwa jina la Bwana. Na vunja, maana imeandikwa neno lako ni mnyundo inayevunja miamba vipande. Imeandika sauti yako inaweza hata kuvunja mierezi Lebanoni. Baba, napasua kila madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu za wafalme wao na zivunja vipande. Madhabahu za wakuu wao na zipasua leo na sasa hivi Baba, na zisambaratisha
Kwa mamlaka ya mwana kondoo, anza kuvunja ukiharibu, anza kuponda ponda vipande vipande. Sema kwa mamlaka ya mwana kondoo, navaa mamlaka sasa in the name of Jesus. Navunja na haribu na ponda vipande vipande leo na sasa hivi. Na pasua katika jina la Yesu Kristo. Na ponda na haribu na fiaka in the name of Jesus. Kwa mamlaka ya mwana kondoo, endelea kuvunja ukiharibu. Sema na haribu kila madhabahu uliyotengeneza kwa ajili yangu. Na pasua leo na sasa hivi. Anza kuvunja madhabahu za wachawi wa ukoo, na zipasua leo na sasa hivi. Madhabahu za mapasta wa giza nazipasua. Aliyeshika nyota yangu kwenye madhabahu madhabahu ya kishetani nazipasua katika jina la Yesu Kristo. Anza kufyeka katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu za familia yangu nazipasua vipande vipande. Madhabahu za familia yangu nazivunja vunja vipande vipande. Madhabahu za wachawi wa ukoo nazipasua leo na sasa hivi. Madhabahu za nchi, madhabahu za wakuu wa anga nazivunja katika jina la Yesu Kristo. Anza kuzivunja kwa mamlaka ya mwana kondoo. Tena unasema imeandikwa, na yaweza yote katika yule anitie nguvu, nami nayavunja yote katika yule anitie nguvu. Kila madhabahu iliyonizunguka na ipasua vipande vipande, na vunja na haribu na teketeza katika jina la Yesu Kristo. Kwa mamlaka ya mwana kondoo, nataka tupige kila mikataba sasa, mikataba iliyotengenezwa juu yako ili ubaki kwenye mashimo usitoke. Kila mikataba iliyotengenezwa na kila covenant iliyotengenezwa, unaombaje sasa? Unasema katika jina la Yesu Kristo, imeandikwa katika jina la Yesu Kristo, silaha za vita zangu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome. Baba, naangusha kila mikataba iliyotengeneza juu ya maisha yangu, na ponda kila mikataba aliyetengeneza juu ya ndoa yangu, na haribu kila mikataba aliyetengeneza juu ya ndoa yangu, na vunja na haribu na teketeza vipande kila mikataba na kila maagano aliyetengeneza ili kuniweka kwenye machupa, nazipasua kwa mamlaka ya mwana kondoo. Anza kuvunja kila mikataba, anza kuharibu kila mikataba. Sema navunja na haribu mikataba na kila maagano aliyetengeneza kwa ajili yangu, nazikamata kwenye mengo roho, navunja vipande vipande kila mikataba ya ukoo, nazikamata katika jina la Yesu Kristo, naziponda, nazifyeka, naziharibu katika jina la Yesu Kristo. Anza kuvunja ukiharibu, anza kuteketeza leo na sasa hivi. Sema nateketeza kila mikataba za magonjwa, nateketeza kila mikataba za kunichelewesha kwenye maisha, nateketeza kila mikataba za kuniweka kwenye ukiwa, nateketeza kila mikataba za kuniweka kwenye magonjwa, nateketeza kila mikataba za kunifanya niwe fukara, nateketeza kila mikataba za kuibiwa nyota, nateketeza kwa mamlaka ya mwana kondoo. Imeandikwa, fanya shauri nalo litabatilishwa, na geuza kila mashauri na yaangusha na yaponda kwa mamlaka ya mwana kondoo. Anza kuvunja sasa, anza kuharibu, anza kuvunja kila mikataba katika jina la Yesu Kristo. Navaa mamlaka tena kwa mwana kondoo, navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Na kamata kila mikataba Jehova aliyotengeneza kwa ajili yangu, na pasua kila mikataba kwa mamlaka ya mwana kondoo, maana imeandikwa, hatimaye kuwa udari katika Bwana na katika uweza nguvu zake. Na vaa mamlaka na watakasa watu wa katika jina la Yesu Kristo. Na piga roho ya hofu na ikamata katika jina la Yesu Kristo, na iponda kila mikataba aliyotengeneza juu yetu, na ivunja vipande kwa mamlaka ya mwana kondoo. Mikataba za watu wa ukoo, mikataba za watu wa nchi, mikataba za wakuu wa anga, mikataba za majeshi ya pepo wabaya, mikataba za wafalme wa giza, nazikamata. Mikataba za majeshi ya wafu, nazikamata, nazivunja, naziharibu, nazifika katika jina la Yesu Kristo. Navunja, maana imeandikwa, neno lako ni moto lao, neno lako ni nyundo inayovunja miamba vipande kwa mamlaka ya mwana kondoo. Na pasua katika jina la Yesu Kristo, navunja kwa mamlaka ya mwana kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Nataka tuwakamate sasa wale wakuu, tuwakamate wafalme, tuwakamate wachawi, tuwakamate mizimu, tuwakamate yule aliyekuweka kwenye mashimo ya uharibifu. Lazima leo afanye nini? Inukeni enyi malango ya milele. Kuna walinzi kwenye madhabahu, ni waganga, ni wachawi. Yule ndio bridge ya kuleta magonjwa. Nataka tuwakamate sasa katika jina la Yesu Kristo. Nataka tuwakamate, tuwavunje vipande, tuwapasue katika jina la Yesu Kristo. Unaombaje sasa? Sema imeandikwa katika jina la Yesu Kristo, chochote ambacho nitakayefunga duniani basi kimefungwa na mbinguni. Imeandikwa, wafalme wao nitawafunga kwa pingu za chuma, na wakuu wao nitawafunga kwa minyororo. Na vaa mamlaka sasa katika jina la Yesu Kristo. Yule mchawi aliyeniweka kwenye mashimo, na mkamata na mfunga kwa mamlaka ya mwana kondoo. Yule pepo aliyeniweka kwenye mashimo, na mkamata na mfunga leo na sasa hivi, na wafunga kwa minyororo. Yule mfalme aliyezuia nyota yangu, na mkamata na mfunga kwa mamlaka ya mwana kondoo. Yule joka aliyezuia ndoa yangu, na mkamata na mfunga
Anza kuwafunga katika jina la Yesu Kristo. Sema na wakamata na wafuata mahali walipo, na wafunga katika jina la Yesu Kristo. Mizimu ya familia na ikamata na ifunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Mizimu ya ukoo na ikamata na ifunga. Majeshi ya wafu na yakamata na yafunga leo na sasa hivi. Yule mchawi anayetumia nyota yangu, yule anayetumia nyota yangu, mfanye biashara wa mili na roho za watu, na mkamata na mfunga leo na sasa hivi. Anayetumia utashi wangu na mkamata na mfunga. Anayetumia nafsi yangu na mkamata na mfunga. Anza kuwafunga sasa kwa mamlaka ya damu na kondoo. Sema na wakusanya wote na wafunga kwa mamlaka ya damu na kondoo, na wakusanya tena na wafunga juu ya anga, na wafunga juu ya nchi, na wafunga katika jina la Yesu Kristo. Wote waliofanya hasira juu yangu na wakamata na wafunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Alafu sasa ukiwakamata, ukiwafunga, unaanza kuwaponda sasa, unaanza kuwafika, unaanza kuwasambaratisha. Unasema imeandikwa kwa mamlaka ya damu na kondoo, adui yangu ameletwa chini ya miguu yangu, nimtende kama vile ninavyotaka mimi kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kumpiga sasa, anza kumpasua. Sema kwa mamlaka ya damu na kondoo, na wapasua na wafyeka katika jina la Yesu Kristo. Anayeshindana na Bwana atapondopondo, anayeshindana na mimi na mponda ponda, na mvunja vunja, na msambaratisha, na mpasua pasua, na mfyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuvaa mamlaka. Sema navaa mamlaka tena katika jina la Yesu Kristo. Navaa mamlaka. Yule aliyefanya chuki na hasira juu yangu na mkamata na mfyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Yule aliyefungia nyota yangu na mkamata na mpasua leo na sasa hivi. Yule aliyefungia baraka zangu na mkamata na mpasua kwa mamlaka ya damu na kondoo. Yule aliyefungia nyota yangu na mkamata na mpasua kwa mamlaka ya damu na kondoo, na kufyeka na kuvunja vipande vipande katika jina la Yesu Kristo, na kushambulia wanadamu wasio na mwili, na kushambulia wachawi wanaopuruka usiku, wanaofungia nyota za watu, na washambulia na wapasua aliyeweka watu kwenye chupa na jaa na kuwa moto, na yapasua vipande vipande. Aliyeweka watu chini ya madhabahu na jaa na kuwa moto, na yapasua vipande vipande. Maana imeandikwa, wafanya malaika zake kama upepo na watumishi wake kama miali ya moto. Sema nageuka na kuwa moto, nateketeza sanamu zake, nateketeza mashimo yake, nateketeza magereza yake, nateketeza na pingu zake, nateketeza na minyororo zake kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kugeuka kuwa moto kwenye ulimwengu wa roho, maana imeandikwa, imani ni bayana ya mambo yajayo na hakika ya mambo yanayotarajiwa. Sema kwa imani nageuka na kuwa moto, nateketeza kila chupa ya kichawi, nateketeza kila irizi ya kichawi, nateketeza mahali aliponifungia kwenye magereza ya uharibifu, nateketeza, navunja malango yote, natoka na nyota yangu, navunja kila malango ya kuzimu, natoka na nyota yangu, natoka na nafsi yangu. Sema natoka katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Sema nainua malango yote ya magonjwa walionifungia, na yainua malango yote ya hofu walionifungia ndani, na yainua malango yote ya magonjwa, malango ya ufukara, na yainua na yavunja vipande vipande. Natoka na uzazi wangu, natoka na nyota yangu, natoka na nafsi yangu, natoka na akili yangu, natoka na mwili wangu, natoka katika jina la Yesu Kristo. Anza kuvunja sasa. Sema najaa na kuwa moto katika njia ya imani, na yapasua machupa yake, irizi yake nazipasua vipande vipande, silaha zake nazipasua kwa mamlaka ya damu na kondoo. Maana mimi ndio mwamba ambaye kala Bwana limejengwa, na malango ya kuzimu hayatonifikia mimi. Yale malango ya kuzimu ulionifungia na yapasua, natoka na nyota yangu, yale mashimo yote ya uharibifu. Sema katika jina la Yesu Kristo, ewe shimo la uharibifu waliponifungia, na yapasua katika jina la Yesu Kristo, na yavunja vipande vipande, na yaharibu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuvaa mamlaka sasa katika jina la Yesu Kristo. Sema navaa mamlaka leo, natoka na nyota yangu, mashimo yote ya uharibifu na yakamata na yavunja katika jina la Yesu Kristo. Mashimo yote ya magonjwa na yakamata na yapasua kwa mamlaka ya damu na kondoo. Mashimo yote walioshika nyota yangu na wakamata na wafika katika jina la Yesu Kristo. Na achilia moto, na achilia radi kwenye ulimwengu wa roho, na vunja, haribu na uza maombi yetu na kuwa moto. Sema katika jina la Yesu Kristo, navunja kila malango ya kishetani waliofunga nyota yangu, na pasua kila malango ya giza aliyofunga mwili wangu, na pasua leo na sasa hivi. Anza kuvunja mashimo ya uharibifu, anza kuharibu katika jina la Yesu Kristo. Kila bottomless pit unaivunja katika jina la Yesu Kristo. Aliyefunga nyota apasuke vipande vipande. Sema najaa aliyefunga nyota yangu, na pasua kila gereza la kishetani. Natoka na nyota yangu, aliyefunga biashara yangu na yapasua kwa mamlaka ya damu na kondoo. Natoka na biashara yangu, aliyefunga mtoto wangu, na pasua hayo mashimo. Natoka na mtoto wangu, aliyefunga ndoa yangu, na pasua kwa mamlaka ya damu na kondoo.
kondoo aliyemfunga mume wangu, na mpasua mashimo yote ya uharibifu. Anza kuomba kama umeolewa, unasema katika jina la Yesu Kristo, aliyemfunga mume wangu, na kamata hayo mashimo na yapasua, na kamata hayo magano na yapasua kwa mamlaka ya mwana kondoo. Aliyefunga mtoto wangu, aliyefunga nyota yake, na kamata katika jina la Yesu Kristo, na vunja kila malango ya kishetani. Anza kupasua, sema napasua, natoka na nyota yangu, napasua, natoka na akili yangu, napasua, natoka na nyota yangu, napasua, natoka na afya yangu, napasua, natoka na imani yangu katika jina la Yesu Kristo. Anza kuvunja ukiharibu, sema nateketeza katika jina la Yesu Kristo kila mashimo ya uharibifu na yakamata na yavunja, kila mashimo ya magonjwa na yakamata na yapasua, kila mashimo ya kukosa kazi na yakamata na yafyeka katika jina la Yesu Kristo. Anza kuzivunja ukiharibu, anza kuzipasua, anza kupasua kila gereza la kishetani na yapasua, kila gereza ya magonjwa na yapasua, aliyefungia nyota yangu na mpasua, aliyefungia biashara yangu na mpasua, aliyefungia kazi yangu na mpasua, aliyefungia nafsi yangu na mpasua katika jina la Yesu Kristo. Anza kuwapasua ukitoka, sema napasua mashimo yote ya uharibifu, napasua, natoka na nyota yangu, napasua, nadai nyota yangu leo, natoka na akili yangu, natoka na nyota yangu, natoka na kazi yangu, natoka na uteshi wangu, natoka na uso wangu, natoka na mikono yangu. Ewe mfanyabiashara wa mila roho za watu, na kufyeka katika jina la Yesu Kristo. Tena unawaambia imeandikwa, aliyefanya chuki na hasira juu yangu ataibika na kutayarika. Sema na kupasua aliyekuja kufunga biashara, na kupasua aliyekuja kufunga kazi kwa mamlaka ya mwana kondoo. Anza kuwapasua vipande, sema napasua katika jina la Yesu Kristo, na mikataba yao na ikamata kwa mamlaka ya mwana kondoo, na ivunja na iharibu katika jina la Yesu Kristo. Amenijia kwa magonjwa, amenijia kwa vifungo vya roho, amenijia kwa vifungo vya mwili, nami namjia kwa jina la Bwana, na mpasua, na mfyeka, na muharibu, na mpiga kwa mamlaka ya mwana kondoo. Omba mtu wa Mungu, sema naomba kama Yesu la mbinguni, naomba kama mtu kwa wakati wake, navunja kila mashimo ya uharibifu, navunja katika jina la Yesu Kristo. Achia nyota yangu leo, natoka na nyota yangu. Achia kazi yangu leo, natoka na nyota yangu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Napasua katika jina la Yesu Kristo, naachilia moto kwenye ulimwengu wa roho, naachilia radi katika jina, nateketeza kila gereza la kishetani aliyenifungia mimi, nateketeza kila gereza la magonjwa, nateketeza kila gereza la kushika nafsi, nateketeza kila magereza ya kushika akili, na yateketeza leo na sasa hivi. Baba, nasababisha moto kwenye ulimwengu wa roho, nateketeza leo na sasa hivi, maana imeandikwa kwa damu na kondoo, silaha za vita zangu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome. Na achilia moto, ewe ngome ya kishetani iliyoshika nasi, na iteketeza vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ewe ngome ya kishetani iliyoshika akili, na teketeza leo na sasa hivi kwa mamlaka ya damu na kondoo. Sema navunja na haribu kila mashimo ya uharibifu, na yapasua mashimo ya magonjwa, na yapasua mashimo ya kuiba nyota, na yapasua mashimo ya kushika akili, na yapasua mashimo yote yanayoleta ufukara juu yangu, na yateketeza katika jina la Yesu Kristo kwa mamlaka ya damu na kondoo. Endelea kupigana nao. Biblia inasema vaeni silaha za Bwana za vita ili mpate kupigana siku ovu. Sema navaa silaha za Bwana za vita, navaa kigao na ngao, napasua kila mashimo ya uharibifu, napasua leo na sasa hivi kila magereza ya rohoni, na yavunja vipande, kila magereza ya kushika nafsi, na yapasua katika jina la Yesu Kristo. Magereza ya wachawi na yapasua kwa mamlaka ya damu na kondoo. Aliyepeleka nyota yangu kwenye bahari, na mpasua leo na sasa hivi, na fyeka na haribu, na vunja vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuwafyeka ukiharibu, anza kuwavunja vipande, anza kuwavunja. Sema na kuvunja katika jina la Yesu Kristo, na madhabahu yako na yavunja leo. Natoka kwenye mashimo yako, natoka kwenye mawindo yako. Tena unasema imeandikwa, wakuliwa ataliwa, aliyekuja kuniteka nyara naye atatekwa, aliyekuja kuniwinda naye atawindwa, aliyekuja kuwinda nafsi yangu na kukamata na kupasua vipande, aliyekuja kuwinda kazi na kukamata na kuvunja vipande, aliyekuja kuwinda kazi na kukamata na kupasua katika jina la Yesu Kristo kwa mamlaka damu na kondoo. Napasua kila mashimo ya uharibifu, napasua, natoka na hazina za gizani na mali iliyofichwa mahali pasiri, napasua kila malango ya uharibifu, natoka na hazina zote katika jina. Anza kutoka na hazina zao, anza kutoka katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa, nimekupa hazina za gizani na mali iliyofichwa mahali pasiri. Kuna uwezekano mali iliyofichwa mahali pasiri ni nyota yako. Unasema kwa mamlaka ya damu na kondoo, katika haya mashimo natoka na nafsi yangu, katika haya mashimo natoka na hazina zote
Kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo, natoka na afya, natoka na nyota, natoka kwenye mashimo yao. Kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo, unaomba kama mtu kwa wakati wake. Sema kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo, navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo, navunja na haribu, nateketeza vipande vipande leo na sasa hivi, nasababisha moto kwenye ulimwengu wa roho, napiga na haribu, navunja vunja, maana imeandikwa hatimaye kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa Mungu, nguvu zake. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishi milele. Navaa mamlaka tena katika jina la Yesu Kristo, na watakasa watu hao kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo. Baba, nateketeza kila mashimo ya uharibifu, aliye kwenye mapango na mtoa sasa, aliye kwenye mashimo ya magonjwa na mtoa katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa roho ya Bwana juu yetu, ametutia mafuta ili kuwatangazia maskini habari njema, vipofu kupata kuona kwao tena, na walio kwenye magereza kupata kuachiliwa. Baba, tunayapasua kila magereza, Baba tunayapasua roho Baba iliyotumwa ya kumfanyisha kazi za kishetani kwenye ukoo wake, na yapasua mashimo yote Baba ya ukoo, na yapasua kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo. Roho ya kukwamisha kwenye maisha na yapasua leo na sasa hivi, nazikamata kwenye ulimwengu wa roho, na vunja na haribu na fyeka na achilia moto, maana imeandikwa sauti yako ina uweza hata kuvunja merezi Lebanoni. Imeandikwa sauti yako inavunja miamba vipande vipande, na achilia sauti yako kuu kwenye merezi Lebanoni, na achilia sauti yako kuu kwenye mapango ya kushika watu, na achilia sauti kuu kwenye mapango kwenye bahari kuzimu, na achilia sauti kuu, achia watu wa Mungu, achia nyota zao, na vunja kila walinzi wa kishetani, na pasua malaika wa giza, na wafyeka washtaki wetu, na wakamata kwenye ulimwengu wa roho, na wapasua na wafyekelea mbali kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo. In Jesus name, sema natoka na nyota yangu, natoka kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo, natoka na utashi wangu, natoka na mwili wangu, natoka katika jina la Yesu Kristo, aliyekuja kunifanyisha kazi ya kishetani usiku, na mshambulia kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo, na vunja na haribu na mfyeka katika jina la Yesu Kristo. Natoka kwenye mawindo yao, natoka, maana imeandikwa, unaanza kusema tu imeandikwa, Mungu atanilinda na mitego za mwindaji na ile tauni inayoharibu, kila mitego za mwindaji za kuninasa kwenye mashimo, na pasua mitego yao, kila mitego za wachawi iliyowekwa juu yangu, na pasua katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa, Mungu atanilinda na mitego za wawindaji. Nami nakamata kila mitego ya kuinda nyota, nakamata kila mitego ya kuinda nafsi, naziharibu, naziteketeza, nazivunja vunja kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Nataka tuvunje ndoa za kishetani, nataka tupasue ndoa za kishetani. Amekufungisha ndoa kwa sababu gani? Kuna mali haukuondoka, anahisi ako pamoja nawe kiroho, anahisi huyu ni wangu, wacha nitumie nyota yake, anahisi huyu ni wangu, wacha niharibu mimbake. Na Biblia inasema amebariki chakula chetu, amebariki na kinywaji, amebariki na kinywaji, hapati tokea kwetu mtu anayeavya mimba ama aliyetasa. Sema katika jina la Yesu Kristo, navaa mamlaka sasa katika jina la Yesu Kristo, na haribu kila ndoa ya kishetani waliopanga juu ya maisha yangu, na pasua kila ndoa ya giza aliyepanga juu ya maisha yangu, na fyeka ndoa zote za kishetani za kuniweka kwenye mashimo, na yapasua pete zao za uchumba, na zivunja vunja leo na sasa hivi, na haribu kila ndoa ya kishetani, na fyeka na vunja na haribu watoto wa kishetani, na wafyeka na washusha pande za mwisho za shimo. Anza kuwashusha pande za mwisho za shimo waliokuja kunifungisha ndoa ya kishetani ili atumie nyota, aliyekuja kutufungisha ndoa za kishetani ili atumie akili yangu, aliyekuja kunifungisha ndoa ya kishetani ili atumie kazi yangu, na mkamata kwenye mengoro, na vunja kila ndoa za kishetani, na pasua kila ndoa za giza, na zifyeka kila ndoa za mauti, na vunja na haribu, na ponda vipande vipande kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo. Anza kuharibu sasa, sema navunja kila ndoa za kishetani, navunja kila ndoa ya majeshi ya wavu, na pasua kila ndoa za giza, na fyekelea mbali kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo, na vunja na haribu pete zao za uchumba, na zikamata na zipasua katika jina la Yesu Kristo. Maagano yao ya kunifungisha ndoa na yakamata na yapasua, kafara zao na zikamata na ziharibu, walinzi wao na wakamata na wafyeka, wasaidizi wao na wakamata na wafyeka, wakuu wao na wakamata na wapasua katika jina la Yesu Kristo. Tena unasema imeandikwa, nimepatiwa kwato za shaba, nitavunja mataifa mingi. Sema kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo, navunja mataifa ya ndoa ya kishetani, napasua maagano ya ndoa ya kishetani, napasua leo na sasa hivi kila pete za kishetani, na zikamata kwenye ulimwengu wa roho, navunja na haribu, nateketeza katika jina la Yesu Kristo na mamlaka ya damu ya mwana-kondoo.
Katika jina la Yesu Kristo nataka tujenge madhabahu sasa, madhabahu ya Mungu, alafu tuanze kutoka sasa, tuanze kuita nyota zetu, tuanze kuzita. Watu hawa ni watu walibiwa na kutekwa, wamenaswa kwenye mashimo, wameweka kwenye magereza, wamekuwa mawindo, hakuna okoaye na hakuna aitaye. Leo sisi ni makuhani wa Bwana, ametufanya kuwa makuhani juu ya mataifa, kuvunja, kuharibu, kuteketeza, kupanda na kujenga. Unaombaje sasa? Sema kwa mamlaka ya mwana kondoo, mimi ndio mwamba ambaye kala Bwana limejengwa, na malango ya kuzimu haitonifikia mimi. Navaa mamlaka tena kwa mwana kondoo, najenga madhabahu mapya katika jina la Yesu Kristo. Najenga madhabahu ya ushindi tena, najenga madhabahu ya kuinuliwa tena, najenga madhabahu ya afya njema, najenga madhabahu ya kututumiwa kwa mamlaka ya mwana kondoo. Naweka sheria kwenye ulimwengu, nikijenga madhabahu katika jina la Yesu Kristo, nikijenga madhabahu ya Bwana, nikijenga madhabahu ya mwana kondoo. Anza kujenga madhabahu in Jesus name. Maana imeandikwa, walifurahi walipoona timazi kwa mkono wa Zelbabeli, na zile taa na zile saba ambazo ni macho yako Baba. Baba anaweka misingi, maana kwa mkono wa Zelbabeli ataweka misingi, na katika mkono wake Baba atajenga ukuta. Mimi ndio Zelbabeli wa leo. Unaanza kusema mimi ndio Zelbabeli wa leo, naweka misingi mema juu ya maisha yangu, naweka misingi ya ushindi tena juu ya maisha yangu, naweka misingi Jehova kwa mamlaka ya mwana kondoo. Anayeleta ufukara juu yangu na mpasua vipande vipande, maana ufalme wa Mungu hauko katika maneno bali nguvu. Na mpiga na nguvu ya damu mwana kondoo, na mfyeka na mvunja vunja, nikijenga madhabahu ya ushindi tena, nikijenga madhabahu ya kuinuliwa tena, nikijenga madhabahu ya heshima tena, nikijenga madhabahu ya kibali tena. Anza kujenga, sema najenga, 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 najenga madhabahu ya nguvu, najenga madhabahu ya afya tena, najenga madhabahu katika jina la Yesu Kristo kwa mamlaka ya mwana kondoo. Ukijenga madhabahu, kuna njia fulani ya kuita nyota zako. Kwanza unaweza zifuata ukazichukua. Ya pili unaweza sema katika jina la Yesu Kristo, ulituma neno kuwaponya watu wake na kuwatoa kwenye mangamizi, nami nalituma neno irudisha nyota yangu mahali ilipo. Nalituma neno irudishe akili yangu, irudishe organ zangu, irudishe utashi wangu, irudishe mwili wangu, irudishe na nafsi yangu kwa mamlaka ya mwana kondoo. Sema achia aliyeshika nyota, achia nyota na irudisha kwa mamlaka ya mwana kondoo. Aliyeshika afya, achia kwa mamlaka ya mwana kondoo, narudisha afya yangu. Aliyeshika ndoa yangu, achia, narudisha afya yangu. Unaanza kumwambia tu kwa mamlaka ya mwana kondoo. Aliyeshika nafsi, achia, narudisha nafsi yangu, naiteka nyara, nairudisha katika jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, ufalme wa Mungu ulipatikana kwa nguvu, na wenye nguvu waliuteka. Mimi ndio wenye nguvu, maana mimi ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Aliyeshika nyota yangu na kupasua, narudisha nyota yangu kwa mamlaka ya mwana kondoo. Aliyeshika kazi yangu na kupasua, narudisha kazi yangu. Aliyeshika ndoa yangu na kupasua na kufyeka kwa damu ya mwana kondoo, narudisha, nateka nyara. Nasema njoo, anza kuita sasa. Sema nafsi yangu njoo. Kama unaitwa Kaikai, unasema Kaikai njoo katika jina la Yesu Kristo. Nafsi yangu njoo, kazi yangu njoo. Unasema kama unaitwa Emily, unasema ewe Emily mahali ulipo, na kuita njoo. Maana imeandikwa kwa mamlaka ya mwana kondoo, mtu wa kwanza ametoka kwa udongo, lakini mtu wa pili ametoka mbinguni. Sema katika jina la Yesu Kristo, aliyefunga mtu wangu wa ndani, leo najiita Alex njoo. Njoo na nafsi yangu, njoo na kazi yangu, njoo na utashi wangu. Natoka katika kila mashimo, napasua kila mashimo ya uharibifu kwa mamlaka ya mwana kondoo. Kila malango ya kuzimu na yapasua, narudisha nyota yangu, narudisha kazi yangu, narudisha utashi wangu kwa mamlaka ya mwana kondoo. Maana imeandikwa, unaanza kuambia imeandikwa, umenibariki mimi kwa baraka zote kwenye ulimwengu wa roho. Yule anayezuia baraka zangu kwenye ulimwengu wa roho, nampasua, naita baraka zangu, nazilazimisha zidhirike kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Leo na sasa hivi natuma moto katika kila giza la anga, natuma moto katika kila giza la nchi, natuma moto katika kila giza la baharini. Achia sasa, achia kwa damu mwana kondoo. Aliniweka kwenye machupa na yapasua. Nasema akili yangu njoo, nasema nafsi yangu njoo, nasema kazi yangu njoo kwa mamlaka ya mwana kondoo. Aliyefungia watoto kwenye makaburi, na waita watoto njoo katika jina la Yesu Kristo. Aliyefungia nyota za watu kwenye makaburi, na zita njoo katika jina la Yesu Kristo. Aliyefungia watu kwenye mapango, na pasua mapango yake. Aliyefungia watu kwenye bahari, na pasua bahari yake. Aliyefungia watu kwenye mwamba, na pasua kila miamba yao katika jina la Yesu Kristo. Na warudisha watu walioibiwa, narudisha nyota iliyoibiwa. Sema narudisha nyota iliyoibiwa, narudisha organs zilizoibiwa, nazirudisha leo na sasa hivi, nikivunja kila maagano ya kishetani, nikipasua adui anayezuia maombi yangu. Anza kumfyeka, anza kumpasua. Sema nasababisha taharuki kwenye viwanja vyao. Aliyejikusanya kwa ajili yangu na hajaamuriwa na Mungu, basi ataanguka kwa ajili yangu. Wote waliojikusanya ili kuiba nyota yangu, na
waangusha. Wote waliokusanya kuzuia bakili yangu na waangusha. Wote waliokusanya kuniwekea alama za kichawi na waangusha. Nikifuta, sema nafuta kila alama ya kichawi, nafuta kila alama ya kumilikiwa, nafuta kila alama ya magonjwa, nafuta kila alama ya aibu, nafuta kwa mamlaka ya damu na kondoo, maana imeandikwa, mwilini mwangu niko na chapa za Yesu, mtu yote asinitaabishe. Kwa mamlaka ya damu na kondoo, sema nafuta alama zote za kumilikiwa kwenye mashimo ya uharibifu, na pasua alama zote za kumilikiwa na waganga wa ukoo, na pasua alama yote ya kumilikiwa na mapepo na mizimu ya ukoo, nafuta alama za kishetani, na pasua na haribu na fyeka katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu aliye hai. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishi milele, tunava mamlaka tena kwa damu na kondoo. Imeandikwa, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina lako wakinyenyekea na kuomba Jehova, wakitafuta uso wako na kuacha njia zao mbaya, kutoka mbinguni Baba utawasikia na utawaponya na nchi yao kwa mamlaka ya damu na kondoo. Imeandikwa, wale uliowapenda toka asili, uliowachagua toka asili ili wafananishwe na sura ya mwanao Yesu Kristo. Baba, tunava mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Tunapasua kila maagano yaliyotengenezwa kwa ajili yetu, tunaharibu kila kafara iliyotoa kwa ajili ya maisha yetu, na sambaratisha wachawi waliojipanga ili kutuweka kwenye mashimo haribifu. Leo tunatoka, maagano yao na yakamata na yafika kwa mamlaka ya damu na kondoo. Mikataba yao na ikamata na ipasua kwa mamlaka ya damu na kondoo. Walinzi wa madhabahu na wakamata na wafika katika jina la Yesu Kristo. Achia sasa, tunasema nafsi yetu njoo, tunasema miili yetu njoo, akili yetu njoo, na kila kitu chetu tunakirudisha leo na sasa hivi. Aliyetuweka kwenye mapango, na pasua kila mapango ya kishetani. Aliyetuweka kwenye machupa, na yapasua, maana imeandikwa, ole wanawake wanaoshona hirizi na kuvaa viremba, wakiwinda roho za watu, na wakamata wote wanaowinda roho za watu, na wapasua leo na sasa hivi. Achia nafsi yake, achia kazi yake, achia mwili wake, achia na uzazi wake leo na sasa hivi. Nasababisha moto katika kila madhabahu ya giza, nasababisha radi katika kila madhabahu ya mauti, na vunja na haribu na pasua na fyeka katika jina la Yesu Kristo. Achia sasa Baba, tunajenga madhabahu mapya leo na sasa hivi, madhabahu ya ushindi tena, tukiweka Baba alama ya ushindi, mamlaka ya damu na kondoo, tukiweka alama ya kuinuliwa tena, maana imeandikwa, na wainua wahitaji na waketisha na wafalme. Leo tunakaa na wafalme katika jina la Yesu Kristo. Anayezuia na wapasua katika jina la Yesu Kristo. Anayezuia ndoa za watu wao na mkamata katika ulimwengu wa roho, na vunja vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo, maana imeandikwa, tunayaweza yote katika yule atutiaye nguvu. Imeandikwa, neno la Mungu li hai, lina nguvu, ni ukali kuliko upanga wa kuwili, linachoma hata kuzitawanya nafsi na roho. Na toa upanga rohoni, na fyeka adui aliyekaa mbele ya watu hawa, na pasua adui anayezuia ndoa yao, na pasua adui aliyemfunga kwenye mashimo ya uharibifu, na pasua adui anayetumia nyota yake kwa damu na kondoo, na mfyeka katika jina la Yesu Kristo. Yule adui anayetumia utashi wake, na pasua ule pasta anayetumia nyota za watu, na mfyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Wale wachawi wanaofanya biashara za mila roho za watu, na wakusanya Baba, na wakusanya wachawi kwenye anga, na wakusanya wachawi juu ya bahari, na wakusanya wachawi kwenye nchi, na wafyeka kifo na kiwapate ghafla, maana imeandikwa, awai kwa upanga na yatakufa kwa upanga. Ametujia kwa uchawi, tunawajia kwa jina la Bwana. Ametujia kwa magonjwa, tunawajia kwa jina la Bwana. Ametujia kwa kuiba nyota, tunawajia kwa jina la Bwana. Na wafyeka na vunja kwa mamlaka ya damu na kondoo, maana imeandikwa, umetangulia, umesawazisha milima, umepiga mapigo ya shaba, umevunja malango ya chuma. Yule anayetengeneza malango ya shaba juu yetu, na mkamata na mpasua na mtahayarisha na mvunja kwa mamlaka ya damu na kondoo, maana imeandikwa, hatutakufa sisi bali tutaishi, ili tusimulie matendo mema ambayo Mungu ametuandalia. Na amuru kwa damu na kondoo, roho ya mauti iliyotupwa juu yetu, na ikamata na ipasua vipande, roho ya kukata tamaa iliyotumwa, na ikamata na ipasua, roho ya kisasi iliyotumwa, na ikamata na ifyeka. Achia sasa watu hawa, na wageuza, wanakuwa moto, nafsi zao na zigeuza, zinakuwa moto katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa, Mungu uligeuza umateka wa Ayubu, na mimi nageuza umateka wa kuibiwa, na geuza umateka Baba wa kutoondoka, na geuza umateka wa kushikwa nafsi, na geuza umateka Baba wa kufanyia kazi ya kuchosha usiku mzima, na geuza leo na sasa, na piga adui sumbua maisha yetu, na mpasua, maana imeandikwa, ni haki yetu kulipiziwa kisasi kwa wale wanatutesa. Baba, nalipiza kisasi kwa ajili ya miaka iliyopotea, nalipiza kisasi kwa ajili ya kazi iliyopotea, nalipiza kisasi kwa ajili Baba ya miaka iliyopotea. Baba, nalipiza kisasi kwa ajili ya ndoa iliyopotea, na pasua aliyesababisha, na walinzi wote, na pasua aliyeenda kwa mganga, na mfyeka, maana imeandikwa, basi tokee kwetu mtu anayepitisha mtoto kwenye moto, basi tokee mchawi, basi tokee mlozi, basi tokee mtu manyota, ama yule arogaye
kwa kupiga mafundo, aliyepiga mafundo ili kufunga nyota ya watu hao, aliyepiga mafundo ili kuweka watu hao chini ya bahari, na mkamata katika jina la Yesu Kristo, na mpasua. Aliyepiga mafundo ili kushika nyota za watu hao kwenye makaburi, aliyepiga mafundo ili kufunga mioyo yao kwenye makaburi, na kamata zile kaburi zao na ziangamiza na zipasua. Aliyeweka roho za watu kwenye kamba, aliyeweka roho za watu kwenye chupa na jaa na kuwa mele moto, na yapasua vipande vipande. Leo tunatoka na nyota zetu, tunatoka na silaha zetu, tunatoka kwa mamlaka ya damu na kondoo katika ulimwengu wa roho. Baba, nawafuata, imeandikwa, teta na wanaoteta nami, pigana na wanaopigana nami napigana na wote wanaopigana na watu wao, na wakamata na washambulia. Aonywaye mara mingi akashupava shingo yake itavunjwa na dawa itapatikana. Baba, nakamata katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, ewe Yuda, mkono wako utakuwa kwenye shingo za adui yako. Nakamata kila adui aliyejipanga juu ya watu hawa, nakamata kila mchawi aliyepanga kufungia nyota za watu hao, na mpasua vipande na washusha pande za mwisho za shimo. Maana imeandikwa, mili yao itawaoza wakiwa wangali wamesema kwenye miguu yao. Imeandikwa, macho yao itawaoza wangali Baba wanatazama kwenye matundu yao. Nami naamuru kwa damu na kondoo. Maana Baba, imeandikwa, Herode alipigwa na malaika akaliwa na chango akafa. Nami namtuma malaika Baba wa kupiga, natuma malaika wa kufyeka wachawi, namtuma malaika afyeke waganga wa kienyeji, natuma malaika afyeke wakuu wa anga, natuma malaika wapasue wapasta wote wa kishetani wanaotumia jina la Bwana, wapasuke vipande kwa mamlaka ya mwana kondoo, wapasuke leo na sasa hivi. Wale waganga wa kienyeji wanaiba nyota, wale wachawi wakuu wanaiba nyota, wale waganga wa kienyeji wanafanya biashara za mila roho za watu, na wakamata na wafyeka na silaha zao, na wakamata na pasua na magana yao, kafara yao na mikutano yao, na pasua na fyeka siku ya uovu, na vunja vipande. Baba, najenga madhabahu mapya tena, najenga madhabahu ya ushindi kwa mamlaka ya mwana kondoo, najenga madhabahu ya kuinuliwa tena. Hatutaibiwa tena na yoyote atakayejaribu kuiba nyota ama kuiba chochote kutoka kwetu, na muamuru wapasuke vipande kwa mamlaka ya mwana kondoo. Anayepeleka machupa picha zetu kwenye madhabahu ya giza, na muamuru wapasuke kwa mamlaka ya mwana kondoo. Anayefunga nafsi ndani ama nje, na muamuru wapasuke leo na sasa hivi kwa mamlaka ya mwana kondoo. Tunaita baraka zetu, njoo. Tunasababisha moto wa damu ya mwana kondoo ulete nyota yetu, ulete baraka zetu. Nasema njoo katika jina la Yesu Kristo. Aliyefungiwa anafunguliwa leo kwa mamlaka ya mwana kondoo. Maana saa ipo na saa yaja ambayo wafu watasikia sauti ya mwanadamu. Baba, natuma sauti ya mwanadamu, natumia mamlaka ya uzao mwanamke ambayo imeandikwa, nimeleta uadui kati yako na uzao mwanamke. Uzao mwanamke utakuponda kichwa, nami naponda vichwa vya wenye nguvu, na pasua vichwa za waliomeza mali. Imeandikwa, amemeza mali atatabika tena, kutoka tumboni mwake Bwana atatoa. Na pasua matumbo yaliyomeza nyota, na yapasua matumbo ya kufungia biashara, na pasua matumbo ya kuzimu, moyo wa kuzimu na ukamata na usambaratisha katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu aliye hai. Baba, nimeomba haya kwa kuamini kupitia mwana wako Yesu Kristo, amen. Endelea kuomba, usiogope, just keep on praying.